Sheria tunaheshimu ile imeamuliwa kotini, lakini hatukubaliani nayo. Unaelewana? Na kwa sababu tunaheshimu ile baraza ameamua kule kotini, sisi tuko tayari kwa uchaguzi wa rais tena. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Tunamwambia bwana vitendawili ule mjamaa wa mtego pamoja na hiyo watu ya kotini, Wakenya ni wale wale, Kimbo ni ile ile, Wembe ni ule ule. Watangaze ni tarehe ngapi? Ninyi mko tayari ama mko tayari? Mko tayari ama mko tayari? Watakiona hawatakiona? Tutawanyorosha, hatutawanyorosha. Tarehe hiyo sisi tunataka tuseme hivi, watu wa Kiambu, na tunauliza kama wa Kenya, ya kwamba tumekubali uamuzi wa koti haimaanishi ya kwamba sisi ni wajinga. Ama namna gani? Mimi nawauliza, wanatuambia wa Kenya walienda kwa uchaguzi. Inamna hiyo? Wakapiga kura sita. Wakapiga ya MCA, wakapiga ya mjumbe, ya women rep,
ya senator, ya governor na ya rais. Sili wanatuambia wale watu wa mtego na watu ya kotini ati hawana shida na kura ya MCA, hawana shida na kura ya mjumbe na senator na governor na women rep, ati wako na shida na kura ya rais. Tunawauliza wenye kupiga kura ya rais na ya mjumbe na ya governor na ya women rep na MCA ni wananchi wa Kenya, si wananchi wa Kenya? Wenye kusimamia hiyo kura ni IBC, si IBC? Sasa inawezekanaje mwananchi amepiga kura sita anaambiwa kura tano ni sawa, kura moja si sawa? Sisi tunajua ile ngoro wako nayo, lakini tuko tayari na kura zetu. Watangaze tarehe, wanyoroshe na tuwaonyeshe ya kwamba Wakenya tunakubaliana. Mimi nataka niwaulize, na mimi nauliza wale waliamua kule kotini, kwa sababu wale waliamua kotini wanasema wamesoma sheria, lakini hata kama hatujasoma sheria haimaanishi ya kwamba sisi ni wapumbavu, ama namna gani? Sasa mimi nakuuliza wewe, mtu ya Githurai na mtu ya Kiambu, mimi nakuuliza, tumepiga kura wananchi milioni 15 waliamuka mapema wakapiga kura, hakuna mtu ameweka maswali kwa ile kura Uhuru Kenyatta alipata, lakini watu wameketi kotini wanne wakaamua ya kwamba Uhuru Kenyatta hawezi kuapishwa kama rais hata ingawaje amepata kura nyingi. Na sisi tunawaambia siku yao ya kiyama inakuja pia. Wale wako kotini, katiba ya Kenya sehemu ya kwanza inasema the sovereign power is with the people of Kenya. It is not with the Chief Justice and it is not with the Supreme Court. Unakubaliana? Unakubaliana jamani? Unakubaliana? And we want to say here that 15 million Kenyans went to vote and elected a president, and that election and the number of votes he got is not in dispute, and four people have gone to overturn the money and the verdict of 15 million Kenyans. They have orchestrated and they have executed a civilian coup against the free will and the verdict of the people of Kenya, and their place in history is a place of shame. Hawa watu waliofanya mapinduzi ya uamuzi wa Wakenya milioni 15 kuamua ya kwamba Uhuru Kenyatta ni rais, wakafanya mapinduzi wakasema ya kwamba hata apishwa kama rais, tunawaambia mahali pao pa aibu katika historia ya Kenya wamewekewa. They will be ashamed forever. Unakubaliana na mimi? Lakini sisi ni watu wa ungwana, sisi ni watu wa amani. Sisi hawa watu tutawaonesha waitakase tarehe. Mimi nataka ya mwisho watu wa Githurai, nataka niwaambie, sisi tunawaambia katiba ya Kenya inasema kama kotini inasema ya kwamba uchaguzi urudiwe, IBC itangaze siku mpya, na tunawaambia